Hivi sasa, ishara zisizoonekana zinaruka kupitia hewa iliyo karibu nawe. Zaidi ya wigo wa mwanga ambao macho yako yanaweza kuona, mawimbi makubwa ya redio mapana kama nyumba hubeba habari kati ya kompyuta, mifumo ya GPS, simu za rununu na zaidi. Kwa kweli, upeperushaji wa simu yako una nguvu sana. Ikiwa macho yako yangeweza kuona mawimbi ya redio, basi simu yako ingeweza kuonekana kutoka Jupiter. Angalau macho yako maalum yataweza kuona hii ikiwa anga haijajaa uingiliaji kutoka kwa rauta, sateliti, na bila shaka, watu walio ndegeni ambao hawajaweka simu zao kwenye hali ya ndege. Unaona, mpangilio huu sio kulinda ndege yako, ni kulinda kila mtu mwingine katika njia yako ya ndege. Simu za rununu huunganisha kwenye mitandao kwa kutoa habari kwa njia ya mawimbi ya umeme. Haswa, mawimbi ya redio, ambayo inachukua bendi hii ya wigo wa umeme. Mawimbi haya ya redio huja katika urefu mbalimbali, na hebu tufikirie macho yako maalum yanaona urefu mbalimbali wa wimbi kama rangi tofauti. Unapopiga simu, simu yako hutoa ishara ya wimbi ya redio ambayo inatupa kwenye mnara wa seli wa karibu. Ikiwa uko mbali na huduma, simu yako itatumia nguvu zaidi ya betri kutuma ishara ya amplitude kubwa kwa juhudi za kufanya uunganisho. Mara baada ya kuunganishwa, ishara hii inaelekezwa kati ya minara ya rununu hadi mpokeaji wa simu yako. Kwa kuwa simu yako sio ishara pekee hapa, minara ya rununu zinazosimamia simu hupea simu inayohusisha urefu wao wenyewe. Rangi hii maalum inahakikisha huchukui simu za watu wengine. Ni tofauti kidogo na urefu ambao simu yako inapokea habari. Ili isingilie, ishara hiyo inayoingia. Lakini kuna rangi nyingi tu za kuchagua. Na tangu kuja kwa Wi-Fi, mahitaji ya umiliki wa urefu huu wa wimbi yameongezeka sana. Pamoja na ishara hizi zote kwenye hewa na idadi ndogo ya rangi za kupewa, kuepuka kuingiliwa inazidi kuwa ngumu. Hasa, wakati minara ya rununu hupokea ishara nyingi sana mara moja, kama vile wakati wa dharura za kikanda, wakati kila mtu anajaribu kutumia simu zao. Lakini vyanzo vingine vya kuingiliwa vinaweza kuzuiwa zaidi, kama simu zinazotafuta ishara kutoka maelfu ya mita angani. Simu kwenye ndege ziko mbali sana na minara ya rununu, kwa hivyo hufanya kazi zaidi katika kupeperusha kwa nguvu zaidi ili kutafuta huduma. Lakini kwa kuwa ndege zinasafiri haraka sana, simu zinaweza kujipata karibu sana na mnara wa rununu kuliko inavyotarajiwa, kuipiga kwa ishara kubwa ambayo inazozimiza wale waliokuwa chini. Unaposafiri hewani bila kutumia hali ya ndege, kimsingi unatenda kama kizuiaji redio cha kijeshi, kutuma mawimbi makubwa ya redio ambayo yanaingilia ishara za karibu. Hata ardhi, karibu elektroniki zetu zote zinatoa mawimbi ya redio yetu na kupunguza kasi ya mtandao wetu kufanya simu zetu ziwe duni. Hii inasababisha watumiaji kulipa bandwidth zaidi, kushinikiza watoa huduma kuchukua wigo zaidi wa redio, na hatimaye kutuma satellite zaidi angani, kuunda mzunguko mbaya ambao hatimaye unaweza kufuta nyota. Ingawa hata bila satellite hizi, mfumo huu unatishia uhusiano wetu na ulimwengu. Teleskopu za redio zinazotumiwa kwa ajili ya astronomia hutegemea bendi maalum ya urefu wa wimbi ili kuona kina katika angani. Walakin, ingawa aina hii inasemekana kulindwa, vikwazo havitekelezwi. Kwa mfano, Very Large Array inaweza kuona ishara kote katika mfumo wetu wa jua kutoka gigahertz 1 hadi 50. Lakini ikiwa itajaribu kutafuta ishara chini ya gigahertz 5, utafutaji wake unaweza kuzuiwa na bahari ya simu kwenye mitandao ya 5G. Leo, mahali popote duniani hakuna utulivu wa redio. Satelaiti zinazoelekeza ishara kote ulimwenguni zimefunga sayari katika mawimbi ya redio. Lakini kuna maeneo machache yaliyo na mbingu yenye majaa sana, ambapo darubini za redio zinaweza kuangalia kwa kina angani. Hapa, tunaweza kuona shimo nyeusi katikati ya Milky Way na kugundua siri za galaksi hadi miaka ya nuru bilioni 96. Naam, maadamu hatutapopofu na simu zinazotuma ishara kutoka darasa la kwanza. Je, uko tayari kuendelea kujifunza? Tazama video hizi ili kupima kile unachofikiri unajua au ujifunze zaidi kuhusu usichokijua. Jisajili na uendelee kuwa mdadisi.